Nilishtuka, nikampigia Rahel akapokea, nikamuuliza kuna nini? Akauliza nini kuhusu nini? Jamani, kumbe wanaume ndo wanabadilika haraka hivi. Nikamuuliza, Angela ni nani yako? Akaanza na kusema, Sakina, naomba unisamee. Nikamuuliza, kwa nini nikusamee? Akasema, sababu nilikuwa natoka na Angela. Yaani alivyosema hivyo, nilijisikia kulia kwa uchungu. Nikamuuliza swali moja tu, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Bila hata aibu akajibu, kwa sababu wewe haja zangu nyingine hunitimizi, na hata kukuomba najua itakuwa bure, maana hutonifanyia kama ninavyotaka, na pia nitapunguza ukaribu naye kama unataka. Yaani nililia mpaka nikaanza kucheka mwenyewe. Huyu mwanaume anajielewa kweli, ni mzima kweli huyu. Bila aibu ananiambia ujinga wake. Nikamkatia na simu. Alivyo hana huruma hata kunipigia kujua imekuwaje, kwa nini nimekata simu, wapi hajapiga. Kaniacha nalia mwenyewe. Justina ndo anafanya kazi ya kunibembeleza tu. Kesho yake nikaenda darasani, nikamkuta Angela huyo, yeye wala haniongeleshi na mie nikamkaushia. Vipindi vikaanza mpaka vikaisha. Mida ya saa 3, Rahel hakuniongelesha mpaka muda naoondoka kwenda kwenye dorms, ndo alinifuata kuniongelesha. Nilikuwa na hasira naye, ila mtu kama unampenda, unampenda tu. Upendo wangu kwake ulifanya nimsamehe, tukapiga story kabisa tukiwa tunatembea, na alinifikisha mpaka karibia na dom letu kabisa. Tukakiss, nikaona yes, penzi limerudi. Nikafurahi sana siku hiyo. Nikaenda kumhadithia hadi Justina kuwa nimeletwa hadi hapo nje na tumekiss. Hatari. Justina akanambia, we umerudisha penzi? Nikamwambia ndiyo dada. Akasema haya basi jiandae tukale. Nikamwambia sawa, nipe dakika 5 tu. Na kweli nikajiandaa, tukaenda kula, ila kufika tu kantini nikamkuta Rahel kakaa na Angela meza moja. Ile iliniuma sana. Nikaona huyu kaka mbona ni mkatili hivi? Hata mudi ya kula sikuwa nayo tena. Nikaamka nikaondoka na kuelekea dom. Baadaye kidogo Justina naye akaja. Watu wengine walikuwa hapo kwetu, ila mie na Justina tukabaki ndani tu tunapiga story. Justina akaniuliza, nikupe namba ya Angela muongee? Nikamwambia hebu nipe. Nikachukua namba kisha nikamtafuta huyo Angela. Jamani, dada ana mashauzi huyu. Nikamwambia kiustaarabu, Angela, mimi na Rahel ni mtu na mchumba wake, kwa hiyo naomba basi tuache, maana unanitesa. Angela akanijibu, kumbe na wewe ni bwana wako? Can you imagine? Unamwambia mtu kitu cha serious, yeye hata ajali. Ndio kilichonikuta mimi mpaka nikahisi kulia, maana namwambia mwache basi, yeye ananijibu sawa, nitaangalia. Baadaye nilivyoona sielewani naye, Angela nikamtafuta rafiki yake anaitwa Joy, yupo form 6 na nasikia hata huyo Angela angetakiwa hawe form 6 pia. Nikatuma SMS kwa Joy nikamwambia mambo dia. Akasema poa. Tukachat vizuri tu kidogo, yeye alikuwa mstaarabu, ila nilivyomwambia kuhusu Rahel, yule Joy akaniambia, mdogo wangu, hapo wewe ndo tatizo. Hawa watu wamedate muda mrefu mbona? Hebu achana na mambo ya watu. Nikamwambia ila mie nampenda, na yeye aliniambia ananipenda zaidi mimi, ndio maana nikakubali kuanza naye mahusiano. Akaniuliza tena, wewe kweli una date na Rahel? Nikamwambia ndiyo. Akanambia, hebu nitumie SMS zenu kama ni kweli nione. Na mie nikamtumia, akasema kumbe kweli. Basi ngoja niongee na Angela. Nikamwambia sawa. Baadaye nikamtafuta Rahel. Mwenyewe sasa namtumia message hajibu, na anaziona zinakuja blue tick kabisa. Maana yake anazisoma kabisa. Nampigia hapokei. Nikamtumia SMS, usiponipokelea simu mara hii ya mwisho, sitakutafuta tena maisha yangu yote. Nikampigia hakupokea. Nikawa najisikia kama kulia. Wakati huo Justina alienda prepo, aliniacha domu. Ghafla SMS ikaingia kutoka kwa Rahel. Ananiambia, wewe Sakina, hebu acha utoto basi. Nikamwambia sasa mie na wewe nani ache utoto? Hakunijibu tena, wala simu akawa hapokei. Yaani kilichoniuma zaidi, kama alikuwa hanipendi, kwa nini alikuwa ananidanganya? Na zaidi, au alikuwa anapenda ninavyomjali tu? Baadaye nikawa na chat na Angela sasa. Najaribu kumuuliza, ila mwenzangu hata hajali tena. Ananiambia, unadhani nimegombana na wewe wa kwanza kuhusu Rahel? Nilishangaa, kumbe ndio tabia zake huyu Rahel, kuumiza watu kisa mapenzi. Ila mapenzi ni mazuri na pia ni mabaya sana. Sasa mimi ndio nimeuonja ubaya wake mapema sana, muda ambao nimeanza kukolea kwenye penzi. Nikaenda kulala maana stress zilinizidia. Kesho yake nikamwomba Justina mtafute Rahel kupitia simu yake, na kweli wakachati. Justina akamuuliza Rahel, kwa nini umeamua kumfanyia hivyo rafiki yangu? Rahel akajibu bila ya aibu, akasema, kwa nini awatumie marafiki zake Angela SMS zetu? Justina akamwambia,
ila si alikuwa anawaaminisha tu. Rahel hakujibu. Baadaye akamwambia Justina, kama unataka kuendelea kuchati na mimi, sitaki uongelee hayo mambo kabisa. Yaani Justina kakubali. Wakati huo mie nipo pembeni natamani nipige makelele. Siku hiyo kulikuwa hamna masomo, sababu ilikuwa ni tarehe 12 Januari. Kama mnavyojua hiyo tarehe kuna mapumziko. Nikamtumia Rahel SMS moja tu. Nilimwambia kila kitu na nikamwambia ndio maana haelewani na wazazi wake, kisa mambo yake ya ajabu. Kisha nikafuta namba zake na kila kitu kinachohusiana na yeye na cha huyo Angela. Nilivyomaliza nikaenda ofisi za taaluma kuomba kubadilishwa darasa. Wakakubali. Toka siku hiyo nikawa najali zaidi masomo na michezo tu, na nikawa najitenga na huyo Rahel kabisa. Sitaki hata kuongea kuhusu yeye. Nikawa nipo mimi na Justina wangu. Na toka siku hiyo Rahel alinibadilisha sana. Nikawa siamini mapenzi, siamini kabisa na sitaki kuyaamini. Mtu akinitongoza na mkubali, ila sio kimapenzi. Ni ilimradi tu. Nikaanza kuifuatisha sheria ya penda anayekupenda tu ili kuepuka kuumia. Nikaacha kabisa kupenda watu. Nataka wao ndo anipende mimi, na sikuwahi tena kutoka na mtu mmoja. Nikaanza kutoka na watu wawili ili hata mtu akiniacha sijali. Na mimi namwacha na amia upande wa pili. Ila ikawa ngumu kwangu kumsahau Rahel. Nikaona niamie kwa Mungu tu ndiyo mtetezi wangu aliyebaki. Nikaanza kumwomba Mungu kwa kutumia novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Nikawa naomba Mungu kwanza anisaidie kumsahau Rahel, pili anisaidie kumlipia Rahel kwa mambo aliyonifanyia, tatu anisaidie nipate mpenzi wa kweli ambaye nitakuja kuolewa naye, na pia anisaidie kwenye career yangu ya netball na anipe uwezo wa kuamua mambo kwa busara sana na sio kwa hasira, hasa kwenye mahusiano. Nilisali ile novena kwa siku 9 kamili na Mungu ni mwema. Mambo yakaanza kujibu. Nikaanza kumsahau kabisa Rahel, ila sijui kama alinisaidia kunilipa kwa kunidhulumu muda wangu na uaminifu wangu, ila najua tu alinisaidia kwenye mambo yangu, hasa kumsahau Rahel. Na nashukuru sana kwa sababu kwenye wakati mgumu nimekumbuka kuna Mungu na nikajirudi kwake na amenisaidia. Na nilianza kumsahau Rahel kabisa na nikawa nasoma darasa tofauti kabisa na wao. Nikahamishia hasira zangu zote kwenye netball. Nikawa nacheza kwa bidii sana. Ila sasa huyo demu wake Rahel hakuacha kunikera kila siku. Ni kunikera mara akae karibu yangu kantini, aanze kuongea na marafiki zake kuhusu Rahel. Mwanzo alikuwa ananikera, ila baadaye mimi ndo nikawa namkera. Maana nilikuwa busy sana na mambo yangu. Wakiweka vipindi vyao vya mapenzi, sijui Rahel anaenda kumwongelea Angela, mimi wala sijali na wala siangalii. Sasa kuna siku pale shuleni alikuja mwanafunzi wa kike kutoka nje ya nchi. Yule mwanafunzi wakati amekuja, mimi nilikuwa ofisini namalizia kujaza mambo yangu ya uhamisho wa darasa. Kwa hiyo mwalimu akanikabidhi huyo mwanafunzi kwa sababu na yeye alikuwa anakaa darasa moja na mimi. Nikawa nampeleka darasani, ila nipo kimya. Yeye ndo akaanzisha story, akanisalimia ila kwa Kiingereza. Mambo? Nikamuitikia poa. Akaniuliza, jina lako nani? Nikamwambia. Na yeye akaniambia anaitwa Julia. Nikamwambia okay. Akaanza kunipigisha story kama vile anataka nichangamke, ila mie bado nilibaki nimepoa sana. Hadi akaniuliza, kwani unaumwa? Nikamwambia hapana, mbona nipo sawa Julia. Akaniambia, naona umepoa sana, alafu hapa shuleni kwenu kuna mchezo wa netball. Nikamwambia ndio. Alifurahi alivyosikia hivyo. Nikamuuliza, mbona umefurahi hivyo? Akaniambia, yani mie napenda kucheza netball, na shule zote nilizotoka sijawahi kupata wanapocheza netball, kwa sababu wazazi wangu hawataki, wanaogopa nitaumia. Sasa wamenileka hapa, wakajua hamna netball kama miaka ya mwanzo alipokuwa nasoma kakaangu. Nikamwambia netball ipo, ila imeanzishwa mwaka jana. Akasema sawa. Basi nikamfikisha darasani Julia, ila nikazuri mashallah. Kisha nikaondoka zangu, maana nilikuwa sijamaliza huko ofisini. Njiani nikiwa naelekea ofisini, nikakutana na Justina. Akanikaba, ila kiutani tu. Namuuliza, we nao una mapepo au shida nini? Eti anasema kwa nini nimepata rafiki mpya. Huyo mzima kweli. Sasa ndugu yangu, mimi nibaki na rafiki mmoja tu? Akasema ndio, na ukipata rafiki mwingine na mchinja. Hasa hako kadada sijui ka Filipino, ila huyo anafurahisha sana. Nikamwambia sawa my best friend, nitapunguza ukaribu naye, usije ukamuua. Akaniuliza, unaenda wapi we? Mbona unapilika hivi? Yaani hujawahi kutulia tangu uhame darasa? Nikamwambia subiri, kuna kitu kidogo tu naenda kumalizia leo.
Akasema sawa. Shogile, mimi nilikuwa naenda chooni ndio nikawafumania na huyo rafiki yako mpya. Nikaona nije kukuchamba kwanza. Nikamwambia sawa, asante kwa kunisema. Niache sasa niendelee na safari yangu. Nikaenda ofisini. Nilipomaliza mambo yangu ya kuhama darasa, nilifurahi sana. Nikaenda kwanza kantini kula ili nishibe vizuri. Maana nimefanikiwa. Nikatoka pale, nikarudi darasani, sikumkuta hata mwalimu. Kwa siku hiyo jioni tulikuwa na mazoezi kwa wacheza netball. Kwa hiyo tukaenda uwanjani na yule Julia alikuja. Justina alivyomwona akaanza kukunja sura. Kocha akamtambulisha. Mie nacheka mbavu sina nikimwangalia Justina. Yaani ananifanya nimkumbuke Justina wangu wa shule niliyotoka, maana wanafanana kila kitu kwa upande wa matendo yao. Hadi nasemaga kweli, ukimpa mtoto jina lichunguze kwanza, au chunguza watu wenye majina kama hayo kwanza. Maana utaleta kizaazaa kwenye familia. Julia alivyotambulishwa tu, breki ya kwanza akaja kwangu. Akaniambia kwanza, sorry kama nitakuwa na kukwaza, ila nimesikia stori yako kilichokutokea. Na sio kama niliuliza watu, hapana. Muda ule ulivyonipeleka darasani, watu wakaanza kuongea. Nikajua labda ndio maana upo serious muda wote. Nikamuuliza, wamekwambia nini? Akaniambia hapana, hawajaniambia, ila nimewasikia tu. Walikuwa wanasema sasa hivi huna soko, sijui Angela amekupiku. Nikamwambia never mind them. Akaniuliza, je, ni kweli? Sikuona sababu ya kumficha. Nikamjibu ndio, ni kweli sana. Akaniuliza, so you don't have a boyfriend kwa sasa? Nilishangaa, huyu naye mbona ana maswali mengi? Nikamjibu ndio. Akasema tuongee basi. Jamani. Nikamuuliza, kwani si tunaongea hapa au? Akasema hapana, nataka nikuonyeshe kitu baadaye. Nitajie namba ya dom lenu, nitakuja. Nikamtajia. Justina uvumilivu ukamshinda, akaja pale pale. Wewe unataka uende wapi na shogere yangu? Nikamziba mdomo, kisha nikamwambia Julia aendelee na mazoezi tu, asimsikilize huyu. Justina sasa nilivyomwachia akaanza kunipiga mimi. Yaani sijui yupoje huyu mtu. Baadaye tulivyomaliza mazoezi, tukaenda kula chakula cha mchana, kisha tukaenda zetu dom. Nimefika tu nikajiegesha kitandani. Mara Julia akaja. Wakati huo watu hawakuwepo. Nilikuwa mimi na Justina tu tunapiga umbea. Justina alimkata jicho huyo. Julia akakaa, alikuja na simu yake, sio tablet. Nikamuuliza, wewe umeruhusiwa kuwa na simu shule? Akasema ndio, wazazi wangu wameniombea. Nikamwambia sawa. Ulitaka tuongee nini? Akaniuliza, kwanza we una miaka mingapi? Nikamwambia 18. Akasema thumbs up, good. Akasema yeye ana kaka yake ambaye yupo single kwa zaidi ya miaka 2 sasa, halafu ndio kwanza ana miaka 20. Anataka kunikutanisha naye. Justina alivyosikia hivyo akasema, sasa hayo ndio mambo ya kuongea, na nimeshakupenda bure, we mdada una akili sana, yani bora hata uwakutanishe, maana hali ya sasa hivi ya huyu shogele yangu ni mbaya kwa kweli. Nikamjibu, hapana, siwezi. Akaniambia please. Aliniomba huyo hadi akaanza kuniita wifi. Nikaona ngoja tu nikubali, kwa sababu najua huyo kaka yake hawezi kunipenda wala nini. Nikamuuliza, aya, huyo kaka yako yupo wapi? Akasema anakuja hapa kama kocha wa timu ya basketball. Shule yenu imemuomba, ila ndio atakuwa anakuja mara chache kwa wiki. Nikamwambia sawa. Baadaye tukaenda kula chakula cha usiku. Tulivyomaliza ni muda wa kwenda kujisomea sasa. Nikawa naongea na Justina na Julia, maana sasa hivi nina marafiki wawili. Julia akaniambia ameongea na kaka yake anakuja kuanza kesho. Justina alishangilia mpaka kila mtu akawa anatushangaa. Justina akaomba tuoneshe picha ya kaka yake, ila akakataa, akasema ni surprise. Tukakubali. Kesho yake sasa mapema nikaandaliwa na hawa mashogile zangu, maana siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi na ndio huwa boys wanafanya mazoezi wakina Julia, mara wanipake binini, sijui, wakataka wanipake makeup, nikakataa, maana si ya mambo yangu.
Wakanivalisha nguo ya Justina, ile ya kushindia shule. Yaani nguo ni fupi hiyo, halafu inabana kama mnavyonijua mie, mashaallah, na sijawahi kuvaa vile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawanijui nikivaa kama vile. Na kitu kizuri zaidi, nilikuwa nimeshaanza kufunga nywele. Nikawekewa yale mafuta fulani hivi, nywele zikawa zimejikunja kama Msomali. Na nilivyo na karangi sasa, nilipendeza bila ya kujipendezesha sana. Sijui mnaelewa nikisema hivyo. Tulipomaliza tukakaa sasa kusubiri muda kidogo ndo tutoke. Kila aliyekuwa anaingia mule ndani ananisifia. Sijui kumbe wewe ndo mzuri hivyo jamani, umependeza alafu una mwili mzuri. Mwenyewe nikawa nasema asante tu. Mara wakaja wadada wa dom jingine, walikuwa wana shida zao tu tofauti. Tukawasikia wanasema, yaani yule kocha atasababisha watu tujifanye wanaume tukacheze basketball ya timu yake. Justina alivyosikia hivyo akawauliza, kwani kuna kocha mpya? Wakaitikia ndiyo, na huyo kocha ni mzuri, sijui tuseme handsome, yaani Tukamwambia, Julia tayari huko, twende. Nikainuka sasa kutoka nje, kila mtu ananiangalia mpaka nikawa naona aibu. Tulivyofika sasa kwenye basketball, kwa mbali kuna mkaka alikuwa kakaa kwa chini hivi, kwa nyuma tu, anaonekana ni handsome. Julia akatuambia, my brother yule. Justina akaanza kunipiga huku anashangilia. Nikamuuliza nini? Akasema, mcheki shemeji alivyo mzuri. Niseme ukweli tu, mimi mwenyewe nilimpenda ghafla. Tukaenda alipo, ila Justina akasema, subiri, nakuja, naenda kununua maji. Nikamwambia sawa, nenda. Kwa hiyo mimi na Julia ndio tukaenda. Julia akamsalimia mambo, ila mimi nikakaa kimya tu. Yule mkaka alikuwa ameinama, alivyoinuka tu jicho lake la kwanza akaniangalia. Mimi sasa vile vya aibu nikawa siwezi kumwangalia usoni, nikawa nakuepesha macho. Akaniangalia juu mpaka chini. Julia akawa na tabasamu, akaniambia, Sakina, naomba uniokotee ile peni yangu. Nikamwambia sawa, ilikuwa imedondoka. Nikaenda kuokota. Kumbe alitaka kaka yake anione na nyuma nilivyo. Mtoto mshenzi sana huyu. Nikarudi tukakaa kidogo, kisha tukaondoka. Tumefika bwenini tu, SMS zikaanza kuingia kwenye simu ya Julia. Mara na Justina akaja, sijui hata alipotelewa wapi huyo. SMS za kaka yake, alifurahi, alirukaruka huyo. Sie tunamuuliza, kwani shinda nini? Akampa Justina simu na yeye akaanza kushangilia. Mie ndio wakanipa simu wa mwisho. Nakuta kaka yake Julia anamuuliza mdogo wake, vipi huyo rafiki yako, ana miaka mingapi? Kama 18 tayari, niambie nianze kumchumbia hata kwa wazazi wake nitaenda. Wallahi nimempenda. Nilishangaa, ndo nini hivi, nataka kuolewa? Kaka yake akaomba namba yangu akapewa. Usiku SMS ikaingia, mambo? Nikajibu. Akaniuliza, wewe si Sakina? Nikamwambia ndiyo. Akasema, mimi naitwa Alfred, ni kaka yake Julia. Nikasema kumbe. Akaanza kunisifia. Nikajua atanitongoza, ila wala hakujaribu, ni alinisifia tu. Na tukazoeana hivyo kama marafiki, mpaka baada ya kujuana sana kwa muda ndio akaja kunitongoza siku hiyo. Niseme ukweli tu, nilimkubalia kabisa, ila sikuwaambia wakina Julia. Wakawa wakiniuliza, siwaambii, mpaka tulivyofikisha wiki moja na kaka yake kama wapenzi, nikawaambia. Walifurahi yao mpaka raha. Muda ukaenda, tukaendelea na masomo yetu wakati yeye ni kocha, mpaka nilivyokuja kumaliza naondoka siku hiyo, tulikiss kama vichaa. Ndio tukaenda home, ila mimi nikaja kupata madili, nikaanza kuichezea timu moja maarufu netball, nikawa nikipata hela na ijengea familia yangu, mpaka tukaendelea kiuchumi. Baadaye Alfred akaja kunichumbia. Mimi ni nani nikatae? Akaleta na mahari kabisa, hakutaka kuchelewa. Mwezi mmoja mbele akanioa, nikawa mke wa mtu. Na kwa jeuri zaidi, siku ya ndoa nikamwalika Rahel. Na ana bahati hakuja. Usiku wa ndoa ni mchungu mtu ukiwa sio mwelewa, ila niliupita vyema, maana mume wangu toka tunaanza kuchati na kuongea kama wapenzi, nilikuwa nikimwambia mimi bado sijawahi kufanya tabia mbaya. Haniamini. Sasa usiku wa ndoa ananiambia, sasa leo ndo nakupima mke wangu. Nikawa naogopa, ila yeye anajua namuigizia. Hadi tulivyoanza akaona nalia, ndio alijua nilikuwa nasema ukweli, simdanganyi. Hapo ndio mapenzi yalipozidi sasa. Eti alikuwa anataka anizuie nisiendelee na netball kwa sababu ya wivu wake, ila mdogo wake akamuelewesha mpaka akakubali. Ila akawa kwenye mazoezi ananipeleka yeye, au tukiwa nyumbani yeye ndo anakuwa kocha wangu.
Kuna binamu mmoja wa mume wangu anaitwa Roy. Kuna siku alikuja nyumbani na Justina naye alikuwepo. Yaani pale niliona tu, maana sio kwa walivyokuwa wanaangaliana. Nilihisi tu kuna jambo litakuja pale. Na kweli, tumekaa kama mwezi, Justina akanitumia chats zao. Roy anamtongoza, akaniuliza mimi shogile yake ni mshauri akubali au akatae. Mie tena hapo shemeji alikuwa kashanipanga. Nikamshauri akubali tu, tuolewe kwenye familia moja wote. Akakubali. Watu miezi 4 baadaye tukala ubwabwa wa harusi. Kwa sasa mimi naitwa Chui wa Netball. Jina nimebatizwa na timu yangu, na sina mtoto bado. Hatujapanga kuzaa kwa sasa na mume wangu. Mwisho. Asanti kwa kusoma simulizi hii. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi zingine kutoka kwetu. Karibuni sana.